Mtoto anaomba dua kwa babake, anasoma kila siku pale kwenye biashara yake, anasoma qul huwallahu, yani ikhlas kutwa mzima. Kisha jioni anasema Rabbi, hii sura ambayo nimeisoma naipeleka makaburini kwa baba yangu, inakwenda kule. Sasa hizi dua mnavoomba kule kaburini zikifika, watu wanagombania kwenda kuchukua zile thawabu. Hizi dua za waumini za pamoja hizi. Wanagombania, lakini kulikuwa na mzee yuko pale agombani zile thawabu. Zikija kule, yeye mzee agombani amekaa tu pale. Mtu mmoja anamuuliza, Mtume anasema ukifa, ukienda makaburini siku unazikwa, utaonana watu wako makaburini. Sasa wewe na balaa hapa, amezikwa mganga, hapo unazikwa wewe. Usiniangalie. Utakwenda kujuta kaburi lako unapokwenda kuzikwa. Kionjeka hapa kazikwa mshirikina, kazikwa mzee Masonga, alikuwaga mchawi mkubwa huko, alafu mzikwa wewe. Utaipata. Sasa kule kaburini huo mnaonana. Ukifa, Mungu anasema kwenye Qur'ani, alam najali ardha kifata, tumefanya ardhi kuwa sehemu ya kukusanyeni, ahya au amwat, waliyekufa na waliokuwa wote mnaishi ardhini pale pale. Kwa hiyo ukifa ukaenda kule chini, watu waliokufa unafanyaje? Unaonana nao. Mimi nakuombea usikutane na mzee Masonga, alikuwa mganga huku, alafu kafa na uganga, yani kule ana salamu. Sasa uenda dhambi zile zinakuwa zinasabiana. Sasa ukizikwa usionao hao watu mnaonana kule. Kwa hiyo madam yuko hapo. Sasa yule mzee walikuwa wanamuona wenzake, yeye haendi kukimbilia zile thawabu wakati zinatumwa na waumini, haendi kukimbilia. Wewe mzee, mbona ufuate, mbona ukimbilia? Akasema mimi kule duniani nimemwacha mwanangu. Nimemsomesha dini, anaelewa. Kwa kila siku anaombea dua. Kwa mimi zinanifikia zile thawabu. Ndio maana mimi sigombani hizo za kwenu. Lakini baadaye yule kijana naye afanye, alifishwa, naye pia alikufa. Kwa hiyo baadaye akamwona yule mzee anakwenda kukimbilia zile thawabu ambazo zinatumwa na waumini. Mbona leo anakuja kukimbilia? Akasema yule kijana ambaye nilikuwa nimwacha kule, alikuwa anaombeaga dua, naye amefanyaje? Amefishwa. Ndio yule pale. Ndio kijana wangu. Sasa hapa tunawaambia watu watengeneze watu ambao watakuombea dua badala ya kufa kwako. Mtume anasema hivi, asema sahala li alayhim, mtengeneze mtu mmoja, wa inkana li auladi, aidha awe katika mtoto wako, au li ashabi, au katika rafiki yako. Mmoja tu mtengeneze mtu huyu, wayakifi yaidu kule janna, anakutosha kukupeleka peponi. Mtu huyu mmoja mtengeneze kwamba ukifa au anakuombea dua, mmoja tu anakutosha sana kukupeleka peponi. Sasa wewe baada ya kutengeneza watu, unatengeneza maadui. Kila siku unaweka chuki na watu. Kila siku unatengeneza magomvi, unatengeneza maadui wapya. Unatengeneza uhasama. Mtume anasema kabla ujafa huku duniani, akisha tumalizana nao, kule usendo na kinyongo na mtu. Sasa kitendo cha kwenda kuomba kwenye mapango na makaburi na kuamini watu waliyekufa kwamba wanaweza kukusaidia. Sasa ile mizimu unapokwenda kuiomba, wale ni watu wanakuja kwako, wanakuja kuomba ili wasaidie kule wasiadhibiwe. Wewe tena kwenda kuomba watu waliyekufa. Yani hata tukiakili wala haiji yani. Mtu aliyekufa anaitwa marehemu, anataka asaidiwe, anahitaji huruma yako, muhurumie wale kule. Sasa wote wanakwenda kumuomba huyo. Wazee mjikunjue, tangia dija aliolewa akaachika mpaka wale hajaolewaga tena. Waweze kuondoka mjikunjue. Wao wanataka uombe dua kule, toka anapitia changamoto ngumu. Wewe unataka uwakunjue. Kulikuwa na mzee mmoja mganga, alikwenda kushtakiwa, bwana mimi mzee nimekuja. Shida yako? Akapanda, bwana mimi na mwanangu amepinda. Ataka dawa. Unaona bwana akupinda. Mtoto wake ni muuni. Yala amepitiliza. Ni muuni alafu msela kama wale watu wa kule pwani. Sasa kuna dawa kwenda kumkunjua mtu kweli. Unaona mtu mfanye muuni awe mwema. Huo mtu unaitwaje? Mti gani huo? Haupo. Ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukimshirikisha Allah au ukisema niliyosema hapo yote, ukifanya hili sio Muislamu tena. Yani wewe tuache. Wewe tuache. Wewe pita hivi. Ukatoa shahada upi? Unaelewa bwana? Allah anasema kwenye Qur'ani hivi. Anasema inna Allah la, Mungu anasema kwenye Qur'ani, anasema al-awwalu ashruku billah. Kana tabaraka, Mungu anasema inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi, Mwenyezi Mungu hamsamehe mtu mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru min duni dhalika liman yasha, Mungu anasamehe dhambi zisizokuwa hizo kwa watu anayewataka. Mshirikina Mungu amsamehe. Hapa hata kama mtu amevaa nini, umesikia? Kuna mtu anavaa, kuna watu wao wanavaa, yani hapa mimi nitasema tu wazi, yani leo Wasukuma watanielewa tu, wataelewa baadaye. Yani ukivaa ringi mkononi, alafu ile ringi unatikadi kwamba kuna kitu inakulinda. Kwa mfano, kuna watu wanavaa ringi ya shaba. Kazi yake ni kukinga na mionzi ya simu,
hii miale ya minala hii, lakini pia inakukinga na radi. Nini hiyo? Ringi ya shaba. Ile OG. Sio haya ambao wanashakachua huko haya. Sasa ukivaa ile ringi, can imagine wewe hapo ulipo almost unaweka kama vile 30 na kitu, si ndio? Uje kupigwa na radi wale miale ya simu hivi. Alafu leo unavaa ringi mkononi tena ujinga hii inakuja kweli. Unaona miaka 30 umeishi radi, mvua zimenyesha nyingi, miaka mingi. Kila mwaka mvua inanyesha, unaweka 30 na kitu. Uje kupigwa na radi wala nini? Leo unasema nikachukua ringi ni vile nyingine na radi. Labda alivaa. Akira kwa sawa sawa. Labda alivaa akiwa mdogo. Toa kule. Ukishakuja kujua vua weka kule, mtegemee nani? Mwenyezi Mungu anasema wama yutawakkalu wa huwa khairu hasib. Mwenye kumtegemea Allah Mungu anatosha. Yeye nyinyi mmeacha kumtegemea Allah, mtegemea vitu vingine. Ndio maana Mungu pia anawaacha. Unaelewa? Umevaa kitu sijui shingoni, sijui mkononi, sijui mguuni. Yaani ukivaa kitu ukiamini kwamba kinakulinda au ni tiba yako au ni kinga yako, wewe umeisha. Yaani wewe hamna. Baki tu kwa pleni. Kama ulivyokuja. Mungu anasema wala kad khalaqna lil insana. Sisi ndio tumeomba watu. Thumma tawalla alayhi, kisa sisi tumewazunguka wale wanadamu. La yaf'alu shay'un illa bi'amri, wanadamu hatofanya chochote mpaka tutaki sisi tuamue. Sasa je nakuja, mbona kama ni hivyo, mbona tunarogwa na Mungu yupo anatuangalia tu, ashakupeni namna ya kujitoa kwenye uchawi. Allah anasema hivi. Panapofanyika jambo la Allah, mchawi wafa huo. La sahiru haithu hata, mchawi wafa huo. Sasa nyinyi mmeacha, mmepewa hicho kurusi, mmepewa kuruhu Allahu, mmepewa alam nashraha, mmepewa sauti Yasini, zote mzisomi, sasa mchawi sikuroge. Sasa Mungu mmemwacha, mmetegemea watu wengine, wao ni viumbe. Nikwambia kitu kimoja. Mimi kuna kitu nikusanue mimi kidogo. Mti huu mmoja ukiuchimba asubuhi unakuwa dawa. Mti huo ukiuchimba jioni unakuwa sumu. Mti mmoja una matumizi zaidi ya 30. Mti huu mmoja una matumizi zaidi ya 30. Sasa uenda mganga mmoja anajua matumizi ya mti mmoja, matumizi 10. Kuna mtu anajua matumizi 30 ya huo mti. Kwa maana yake anakuzidi tu. Ndio maana wewe hata kama ukienda kujichukua dawa ukajikinga mwilini za namna gani, akipatikana mtaalamu wa kichawi. Kwa sababu mchawi akija kuna dawa huwa anaweka puani. Wale yale majani wakishafusha. Akija kwako anajua wewe umerogwa uchawi kutumia miti gani. Unaelewa? Mganga ambaye anajua kutoa uchawi mwilini wanatumia majani hayo. Inaitwa Farijan kwa Kiarabu, Kiswahili tafsiri. Ni vitu vinapatikana mingi tu. Tafsiri. Siwezi. Unaelewa? Sasa yale majani ukishapikisha alafu ukinusa. Wewe mimi ukija kwangu mimi kama umerogwa unachoa mwilini, mimi ninajua umetumika uchawi gani, miti gani umetumika kuroga. Nafahamu. Sasa ile miti pia ile miti itaniambia imechimbwa saa ngapi. Kwa mimi nabadilisha muda tu. Ndio unakuta kenda kwa mganga umepeleka usiku, anakwambia tutamtibu kesho asubuhi. Boko sema na Mungu tutamtibu usiku. Anakwambia njoo kesho. Kwamba ile leo akatafuta ile miti. Kesho aje anakuja kuzindua na kwenda unapona kweli. Ni utaalamu tu mdogo tu unafanyika hapo ndani. Mnaibua hela bure. Ni akili tu yani kuna teknolojia tu. Mtu anakuja anajua huyu ameroga na mti unaona ilifanya ilichemshwa, ilimwaga akaenda akakanyaga. Okay sawa. Yeye anakwenda uchukua hapo ulipo kanyaga, anabadilisha, baada ya kukanyaga anakwambia anachemsha mchanga jikoni, anakwambia kaoge. Anaweka dawa, anakwenda kuoga, uchawi umeisha mzima kabisa, umepona. Yule mzee kiboko sana. Hamna.